بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وزدنا علما يا كريم. ومناسبة وقنجية مويزي هو ميونغوني ومميزي متكوفو mwezi wa Rajab, tutakuwa tumekamilisha safari yetu ya masomo ya kipindi cha mwaka wa 1445 Hijria. Kwa utaratibu wa maahadi yetu, tunafungua chuo chetu tarehe 10 ya mwezi wa Shawwal na kufungwa unapoingia mwezi wa Rajab. Hiyo ndio kawaida na ndio ada ambayo ipo katika maahadi hii, lakini inawezekana ikawa tofauti kidogo, ikawa chuo kimechelewa kufunguliwa, masomo yamechelewa kuanza. Lakini utaratibu ni kuwa Shawwal 10 ndio chuo kufunguliwa, na pia inawezekana tukafunga mwezi wa Shaaban, lakini utaratibu ni mwezi wa Rajab. Kwa hiyo imeingia Rajab, na huu ni usiku wa tarehe 2 Rajab, chuo chetu kinafungwa rasmi, kwa maana kwamba tutakuwa katika ijaza likizo mpaka mwezi wa Shawwal. Kwa Rajabu yote, Shaabani yote na Ramadhani yote, mpaka katika mwezi wa Shawwal tutarudi tena kukutana katika maeneo haya insha Allah. Lakini pia haimaanishi kwamba kusoma ndio kumekwisha. Wanafahamu wanafunzi waliodumu hapa kwa muda mrefu kwamba kusoma kunaendelea, kuna ratiba maalum za watu maalum ambazo zinaendelea na kumewekwa utaratibu. Kwa wale wanaotaka kubaki kuendelea kusoma, kuna taratibu za kufanya ili wabaki na sio kubaki kiholela. Kiufupi ni kwamba maahadi yetu imesimama katika kutoa ilmu ala madari sana mwaka mzima kwa nyakati zote, lakini yale masomo rasmi na taratibu rasmi ndizo ambazo zitakuwa zimesimama kidogo. Na hii ni kupisha mambo mengi, kutoa fursa kwa wanafunzi kupumzika na kujipanga upya kwa ajili ya kuendelea na masomo, kuwapa nafasi na fursa walimu ya kupumzika, kadhalika uongozi kutoa nafasi za watu kwenda kufanya da'wa katika miji mbalimbali kwa kile walichokibeba, kwa sababu
معهد هي مؤسسيه كواجليا نشر الرساله السلفيه الاسلاميه مؤسسيه كما لengo yakueneza risala tukufu ya uislamu risala ya da'wa salafia katika miji na lillahi alhamdu mahadi yetu imekusanya watu kutoka miji mbalimbali ndani ya nchi hii na nje yake hili linafahamika kwamba nchi imekusanyika mahali pamoja hapa kwa maana takriban mikoa mingi ipo hapa na vile vile ndugu zetu kutoka jirani ya nchi hii wako hapa wamekuja kwa ajili ya kujifunza dini yao kwa iliyokuwa sawa sawa kiislamu mtu anapobeba amana ya elimu ni kuifikisha kwa wale aliowaacha nyuma kama mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowahusia wale wageni waliokuja kwake jopo maalum la watu wa kabila la Abdul Qais wafdu Abdul Qais Mtume صلى الله عليه وسلم aliwafundisha baadhi ya mambo kisha akawaambia ihfazuhun wa'allimuhun man wara'akum yahifadhini haya alafu mkawafundishe wale walioko nyuma yenu au kama qala صلى الله عليه وسلم na ndio mafunzo ya Qur'an وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون هاي وزكاني كو إسلام وميني وكتوك ووت lakini basi kingetoka kikundi miongoni mwao katika kila kundi kingetoka kikundi kidogo miongoni mwao kikaenda kujifundisha dini kisha wakawaonye jamaa zao pindi watakaporejea kwao na nasaha kuhusiana na jambo la likizo na mambo ya wanafunzi kutumia fursa yao hiyo ya likizo nasaha hizi zimefululiza kutolewa kupitia khutab za Ijumaa takriban mwezi mzima nasaha zimejenga katika misingi hiyo. Kwa hiyo mimi sitarefusha maelezo katika kuzitoa nasaha hizo bali nasisitiza kwamba tubebe risala tuifikishe kwa waliokuwa nyuma yetu. Tukaonyeshe yale makarimul akhlaq zile tabia njema tulizojifunza hapa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenendo na sira za salaf tumesoma sisi al-Qur'an tumesoma sisi hadithi na kuhifadhi Qur'ani na kusoma hadithi na kuzihifadhi tumesoma sisi sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumesoma al-aqida as-sahiha aqidat ahli sunnah tumesoma tauhid tumesoma sisi masomo mbali mbali na misingi mbali mbali ya lugha nahwu sarf na masomo mengine fiqhi katika dini kwa tumesoma mambo mbali mbali mambo haya tutakiwa tuwafikishie ndugu zetu wenye kuyahitajia na kila mmoja kiasi cha uwezo wake haina maana tunaposema kwamba ukafikishe kwenu basi ukafikishe kile ambacho kiko juu ya uwezo wako ambacho wewe hukisoma na si vibaya unapoulizwa swali usilolijua kusema sijui la adri bali ni katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa baadhi ya maswali akasema la adri ikiwa yeye alitimishwa wahi na aulizwa swali anasema la adri aja Jibril yaulizwa sema la adri sasa wewe ni nani mpaka iwe ni jambo la kusema la adri sijui ni jambo zito kwa kitu sitokijua sawa sawa katika adabu ni kusema sijui usijigamize kusema usitokijua kwa sababu ni madhambi
masahaba waulizwa mambo ya msingi kabisa katika Qur'ani na Sunna. Anasema kina Ibn Abbas radhiallahu anhuma tuulizwa swali, anasema la adili. Maimamu wa Malik na wengineo, mtu aulizwa maswali, anasema la adili. Kwa wewe kusema la adili sijui, sio ujinga, huko ndio kukomaa kielimu. Kwa sababu wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, inna as-sam'a wal-basara wal-fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hivi anavyosema Allah, usifuate, usiende kulifuata jambo ambalo wewe huna elimu nalo, kwa sababu utaulizwa. Moyo, usikivu, uoni wako, yani kusikia kwako, kuona kwako, na hata moyo wako, vyote hivyo ni vyenye kuulizwa. Utaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini jambo usilolijua ulilitolea maelezo? Kwa hiyo ukasomeshe kile ambacho ukijua, na kukizuia kile ambacho wewe unakijua, ikawa unao nafasi ya kukisomesha, kukisomesha ni khiana. Umeficha ilmu, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah jalla wa ala. Kwa tuwe na nashati katika jambo la dini yetu na katika da'wa yetu, kwa sababu pia watu wa kufru na fitan na dhalal, wao hawachoki katika kueneza batili zao. Wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kampeni za washirikina, namna walivyokuwa wakifanya kampeni kuwafanyia jamaa zao. Anasema wantalaqa almala'u minhum, kikaondoka kikundi cha watukufu miongoni mwao, wakawa wanawaambia wenzao, animshu wasbiru ala alihatikum, nendeni, endeleeni na subirini, fanyeni uvumilivu katika kuabudu miungu wenu. Wanapita katika miji na katika nyumba kwenye mitaa, wakiwashajiisha wenzao kwamba endeleeni, msimsikilize huyu, huyu mwenda wazimu. Animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad, hili ndio jambo linalotakiwa, msiache mila za wazee. Hapa watakuonyesha kwamba watu wa batil walikuwa wana kampeni na wao hawachoki katika kutangaza na kutetea batili zao, na wanapata madhambi. Sasa vipi wewe uliyebeba risala tukufu ya Uislamu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, umehifadhi juzu zako tano vizuri kabisa, waweza kuisomesha juzu moja, somesha watu. Ilmu si kutoa mawaidha kwamba ukifika kwenu upande kwenye mimbar utoe mawaidha, usimame mbele za watu utoe mawaidha ndio utakuwa umesoma. La, si kila mmoja aweza hivyo, na wala sio kwamba hiyo ndio elimu. Elimu ni kumfundisha yule asiyejua, kwa sababu sisi tunasoma. Kwa nini tunasoma? Tunasoma kwa sababu ya kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu, li rafi aljahli an anfusina, ni kwa ajili ya kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu na kuwaondoshia wenzetu. Ukiwa nia yako ni hiyo katika kusoma ilmu, hiyo ndio ikhlas, hiyo ndio ikhlas yenyewe, kujiondoshia ujinga wewe na kadhalika kuondoshia ujinga wengine. Na pingine kwa kipindi cha mwaka ulichokaa ukawa umesoma mambo mengi ambayo wenzako hawakupata nafasi, hawakuweza kutoka katika miji yao na wao kupata kupata faragha ya kusoma, lakini wewe umepata nafasi hii, wapelekee. Na neema zadu alilm, neema zadu ilmu ndio zawadi na niandao bora kabisa, zawadi ya kuwapelekea watu jamaa zako ndugu zako ni ilmu uliyosoma. Kwa hiyo kawafundishe wao, lakini pia kuwafanya targhib wao katika kusoma ilmu. Lakini kikubwa zaidi, ilmu ikipambwa na akhlaq, tabia njema, inapendeza zaidi, na amali njema. Fi ziyadi alilmi irghamu alida wa jamalu alilmi islahu alamal, wa jamalu alilmi, na pambo na uzuri wa ilmu islahu alamal, ni mtu kufanya kutengeneza amali yake. Pengine ulipotoka kwenu ulikuwa una tabia fulani hivi,
watu hawakuelewi elewi mkorofi kutoka kwenu ulikusikii pengine ukafikiria sasa huyu bwana mbona amekuwa sikii sana tumpeleke wapi huyu labda akasome dini kuna wengine wameletwa kwa hali hizo kujaribu kurekebisha tabia zao wengine si hivyo lakini alhasil kwamba zile ile makarimul akhlaq kuheshimu wazee watu wazima wazazi wako na wasiokuwa wazazi wako wakubwa wako yani uliokuzidi kiilmu na maarifa kuona tabia njema hata kwa watu walio chini yako katika umri yani una akhlaqi za talib alilm jambo hili kwa hakika linakuwa ni mulfit linadhar watu kuna kana kusoma dini amebadilika sana amekuwa ni mtu mzuri kabisa basi hata watu wengine na wazazi na watu wengine watatamani watoto wao nao wasome elimu wawe kama wewe lakini utakaporudi ikawa zile tabia mbaya ulizokuwa nazo ndio wazidisha zaidi au ulikuwa na tabia nzuri ubadilika umekuwa na tabia mbaya umekuwa fidhuli una kibri hakuna mtu atakayekubali kumtoa mtoto wake kusoma elimu kwa sababu wewe umesoma elimu umekuwa mtu mtakabir umekuwa na tabia mbaya umekuwa na ujub unaona kwamba kumbe watoto kusoma elimu wakipelewa na kusoma wanarudi na kuwa kama mtu fulani kwa hiyo tayari utakuwa ile elimu umeitangaza vibaya kumbe ni tabia zako wewe mwenyewe umerudi tabia yako wizi na mingine katika mambo mabaya mabaya ile elimu wewe uitangaza vibaya sasa makarimul akhlaq na husnul khuluq ni katika msingi mkubwa sana wa da'wa da'wa ziko katika njia mbalimbali miongoni mwa hizo ni taalimu lakini mandhari na ile samti ya mtu ni katika vitu vyenye kujenga ushawishi mkubwa kuwalingania watu katika njia ya sawa kwa hiyo chetu sisi tumekifunga alhasil jambo liko hivyo kwa hiyo kama kuna jambo lolote lingine linalohusiana na nidhamu za chuo mtataarifiwa insha Allah lakini kuanzia leo tumekifunga chuo chetu kwa maana tuko ijaza kwa hiyo utakobakia ni kwa maelezo maalum kama utaratibu umewekwa kubakisha baadhi ya watu basi kwa zile taratibu zinazofahamika kwa katika chuo chetu kwa hiyo mrudi katika miji yenu mliotoka mkaifikishe risala hii wallahu ma'akum wa lan yatirakum a'malakum barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk jazakumullahu khairan